ile kwa kigongo. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Nani? Mmeshindwa. Unipatie mimi mji basi. Nisikie Murang'a. Si Murang'a. Hiyo ni yule mnyama anaitwa Burukenge. Hello. Hello. Unajua Burukenge? Unajua Burukenge? Ile mnyama anafanana na mamba, si unajua yeye? Yeye anaona na macho lakini asikii mpaka achape kiboko ndio asikie. Mpaka achape kiboko, sio? Hawa jamaa wanataka kiboko ndio watasikia. Sasa sisi tulisema ati Wakenya walikuwa na shida wakati ile, na shida hiyo iko mpaka leo. Wengine wanaambia wewe ya kwamba walipata hazina ina chochote. Mimi nimesakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya. Najua vile serikali inaendeshwa. Tulipoingia kwa serikali na Kibaki tulipata kama hakuna chochote huko. Lakini serikali inakuanga pesa unarogota mwezi huu, unatumia ile ya mwezi juzi, mwezi jana inatumiwa sasa, ile ambayo unarogota mwezi hii itafanya kazi mwezi ambao utafuata ya kesho. Na leo na maana hiyo, na yale tulifanya na ile reforms tulileta katika serikali, pesa ikianza kutoka, pesa ilianza kutoka. Tunajua pale kuna mianya pale ambayo inavuja, hata ukirogota namna gani, lakini kama usipoziba ile shimo, hiyo pesa inavuja tu, inavuja tu. Tulikubakia na Kibaki, tuzipi hapa, tuzipi hapa, zipi hapa. Basi pesa ikaanza kujaa, ikaanza kujaa, ikaanza kujaa. Baada ya mwaka mmoja, mwaka ya pili, baada ya miezi sita, tukawa suku na pesa mingi. Tukaanza sasa kufanya miradi yetu. Mimi nizuru mpaka ni hii nimekuja mambo ya barabara. Mimi nilikuja kuangalia mabarabara hapa. Sisi nikaanza kujenga mabarabara. Sisi nilianza. Maana yake nilikuwa nimepata pesa. Miezi sita ingetosha. Lakini hao jamaa hata kama hawajaingia ndani huko, barua ilitolewa juzi na wale waziri wa fedha Ukuru ya Tani, imeandikwa na Gachagua, anataka bilioni moja na nukta tano ya ofisi yake ya kununua ati furniture, sijui nini hivi hapa na pale. Turutu nanunua magari, na gari Uhuru alibachia magari mingi zaidi ambayo hazina kazi. Ati Mdabadi anawekiwa ofisi hata ya bibi yake, ya bibi ya Gachagua. Sijua hawa watu hawajui kuendesha serikali. Imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota, leo na kesho unatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki tatu. Hakuna wakati yote ambaye county, serikali ya county zilikosa kupata pesa kwa miezi tatu. Ilikuwa ikikosa mwezi moja, ya pili pesa inakuja. Sasa serikali ya counties hawajalipa pesa kuanzia Januari. Dabadi anawekiwa ofisi hata ya bibi yake, ya bibi ya Gachagua. Sijua hawa watu hawajui kuendesha serikali. Imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota, leo na kesho unatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki tatu. Hakuna wakati yote ambaye county, serikali ya county zilikosa kupata pesa kwa miezi tatu.
ilikuwa ikikosa mwezi moja ya pili pesa inakuja. Sasa serikali ya counties hawajalipa pesa kuanzia Januari, Februari, Machi, sasa Aprili. Pesa hiyo iko imeenda wapi? Hata kiendelea namna gani, wasipopanya ile mbinu hawatakwenda pesa. Sisi na Kibaki tulijua uchumi kianza kupanuka. Ndio kaanza hizi miradi kubwa kubwa ambazo tunaziona zote. Ile Thika Highway si tulijenga? Zile bypass za Nairobi si tulijenga? Hata hii ambayo inajengwa sasa, hii ambayo inatoka Thika mpaka ifinde kule Marua, yote mimi ndio nilichora. Mimi ndio nilichora. Na ilikuwa ingine ipite kule nje ipite Sagana, nyingine ipitie kutoka huko Kenol walipitia hapa Murang'a, shikane kule Kisagana, ikielekea kule upande wa Nyeri. Sawa sawa? Iende mpaka Nanyuki. Haya yote sisi tulipanga. Lakini hao jamaa wali hawajui ile mpango, wamekuja na mambo yao wenyewe hapa na pale. Ati nini? Ati hiyo mambo inasikia ya mahindi. Hiyo mahindi ambayo wanasema wameleta, hiyo haijaletwa na wale watu ambao wana makampuni ambayo yanajulikana. Ni wale watu yao wale. Hiyo hiko commission ambayo itachotwa pale, bei ya mahindi haitarudi chini. Hawa jamaa hawawezi kuendesha serikali.